بسم الله الرحمن الرحيم لا سبحانك <سؤال> <سؤال> أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين أما بعد وتزماجي وبنزي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته تنوكربشا كوني كيبنيتشيتو كما صومو زكي na mazungumzo yetu bado tungali katika somo la pili ambalo ndani yake ilikuwa tunataka kujua sab, nini dalili au ulazima na dharura ya kufanya utafiti katika dini na tulizungumza katika mazungumzo yetu aliyotangulia tulisema ya kwamba dharura hii ni kitu ambacho kinakubalika katika madhehebu yote wanasema kwamba kuna dharura kuna ulazima wa kufanya utafiti na uchunguzi katika dini ili mtu kuweza kujua dini ya haki na iliyo sahihi na madhehebu ya haki yaliyo sahihi ila tofauti ni kwamba wametofautiana katika zile sababu za kuwajibika nini kinachowajibisha tukasema kule nyuma ya kwamba mutazila na imamia n yani sharia e, wana nini wanasema ya kwamba sababu ni akili akili ndio inayotoa sababu au kuwajibisha ya kwamba mtu afanye utafiti katika mambo ya dini na ama ashaira tulisema ya kwamba wao wanasema ya kwamba hadithi riwaya na aya za qurani ndizo zinazowajibisha ama akili haina hukumu hiyo haina uwezo wa kuhukumu kitu kama hicho na kutoa wajibu kama huo sasa haya tulielezea kisha tukaingia yetu ikawa ni kuhusu dalili zile ambazo zinatolewa na wenye kusema ya kwamba akili ndiye inayohukumu tukaelezea dalili ya kwanza kisha taa, dalili ya pili na ikafika dalili ya tatu dalili ya tatu ambayo tulikuwa tukizungumzia katika kipindi kilichotangulia ilikuwa ya kwamba maisha yetu yanahitajia dini yaani dini ndiyo inayoweza samahani kab, e, e, ndiyo nielezee vizuri kabisa ni kwamba dini ndiyo inayo, e, inayolete faida katika dini na sasa katika maisha yetu sasa na faida chungu nzima ziko sasa lau yani, laukama si dini faida hizi haziwezi kupatikana sasa zile faida tulizielezea tuliweza kuelezea faida ya kwanza ambayo dini inatuletea katika maisha yetu na tukasema ya kwamba ni kule kuwajibika kule kuwajibika au kukubali kubeba majukumu ni kwamba dini yenyewe ndiyo inayotufainia na kutusaidia na kuweza kutuwekea wepesi katika kutekeleza wajibu au kwa, kwa kwa maelezo mengine ni kwamba laukama si dini watu hawangeweza kutekeleza wajibu ipasavyo bali dini peke yake ndiyo inayosababisha inayoleta dhamana ya kutekeleza majukumu kama ipasavyo kwani katika mujtama kuna sheria kuna kanuni kuna tabia kuna maadili ambayo yako lakini ni kitu gani ambacho kinayofa, kinachofanya ya kwamba watu waweze kutekeleza majukumu haya ipasavyo kawaida serikali utakuta zinaweka askari na walinzi ili zitekelezwe hizi sheria na kanuni na kuchungwa maadili ya umma na tabia njema lakini utakuta ya kwamba zinavunjwa zile sheria na wakati mwingine huyu huyu ambaye ni askari ambaye anachunga utekelezaji wa mambo haya na majukumu haya yeye mwenyewe pia anaingia katika kuvunja zile e, a, shu, sheria na kanuni ambazo zimewekwa na serikali na akawa, zikawa zimevunjwa kwa hivyo lakini dini peke yake ndio inaweza kuchunga na kuhifadhi mnini e, ya kwamba hata kukiwa hakuna askari mwenye kulinda mwenye kuchunga dini tu ndiyo inayofanya imani yake ambayo iko nayo na akida yake ambayo iko nayo katika ile dini na kuamini ya kwamba kuna mwenyezi mungu ambaye atakayemuuliza ataka na kumwadhibu siku ya kiama na kumlipa kutokana na matendo yake hii inatosha kumlinda na kumzuia kufanya matendo mabaya na kutekeleza wad, wadhifa wake sasa hiyo ilikuwa ni ya kwanza na ya pili pia tulielezea likosema ya kwamba dini pia inaleta inakuza faida nyingine ambayo dini inaleta ni kwamba inakuza akili za binadamu na kuzifanya na kumfanya binadamu asiwe na fikira za kipotofu kama vile kuabudu masanamu na kufanya mambo ya, ki, ya kipotofu ya kijinga ambaye ya kurudisha akili chini bali dini ndio ambayo imelete maendeleo lau kama si dini mitume ndio waliofundisha watu elimu hizi ambazo tuko nazo lau kama si nini dini watu hawangekuwa na hizi elimu walizo nazo elimu ya sayansi na mingineyo asili yake ni hao elimu zote ambazo tuko nazo za mambo yote ufundi nini kama tulioelezea dini ndio imelete hiyo ni faida ya pili ambayo tulielezea ilikuwa ni kama kurudia tu kwa mukhtasari lakini tukiendelea sasa ya, ya tatu ambayo ndio hasa ya leo ni kwamba dini inayapa maisha ya maana na lengo mtu asiyekuwa na dini utakuta ni mtu anayehisi ya kwamba maisha hayana maana ipasavyo na pia hayana malengo yani anakosa lengo katika maisha kwa sababu ya kuwa yeye ana upungufu wa kitu fulani malengo ya kuletwa duniani hajui hana na ndio sababu tunasema ya kwamba dini tofauti mtu ambaye ni mwenye dini kuna kitu ambacho mtu ambaye kuna dini anacho nacho kuwa anaamini na anajua ya kwamba mwenyezimungu subhanahu wataala ambaye ni muumba wa binadamu yeye hakumuumba wala vitu vyote vilivyoko hapa duniani hakuviumba bila lengo na hadafu lengo yani hadafu au hadafu ndiyo lengo ni kwamba dini ni maisha au viumbe hivi vimeumbwa kwa lengo fulani na yeye binadamu akiwa miongoni mwa viumbe ambavyo vimeumbwa yeye pia ameumbwa kwa lengo fulani ambalo ndilo ambalo anatakikana kuliwahi na kulifikia katika kuishi kwake kwa hivyo atakapoishi atakuwa anaishi kwa lengo hilo ambalo amewekewa na mwenyezimungu subhanahu wa taala sasa kwa mfano kama ni uislamu tunakuta ya kwamba uislamu mwenyezi mungu amemwekea lengo kama vile qurani inasema kwamba wameumba binadamu nimewaumba kuumba ila tu muniabudu na kuabudu maana yake ni nini inaelezewa ni ba, maana pana yani kitu ambacho kinachokufikisha kwa mwenyezimungu kitu ambacho kinachokuelekeza kwa mwenyezi mungu na ukafanya kwa ajili ya kutaka radhi ya mwenyezimungu hicho inaitwa ni ibada si ibada tu ya kwamba kwenda kuswali ni ibada tu au kufunga ramadhani ni ibada tu la hata kufanya kazi itakuwa ni ibada ikiwa unatekeleza yale mwenyezimungu anayotaka lengo la kufanya nini kufanya kazi ni kufanya nini kupata nguvu kupata mahitaji kupata, ndio uweze kunini kuhudumia eh, familia yako na pia huhudumia umma eh, binadamu na ili pia kuweza kupata nguvu ya kuweza nini kutekeleza nyadhifa zile Mungu ametuwekea na, na wajibu ambao ametuwekea so, hivyo inakuwa pia hii kazi pia ni ibada kwa sababu inafanywa kwa ajili ya mwenyezimungu chochote kile mtu anachofanya kwa ajili ya mwenyezimungu kinapata nini e, sifa ya kuwa ni ibada sasa hii mtu ambaye asiyekuwa na dini mtu asiyekuwa na dini maisha yake yatakuwa anahisi ya kwamba hayana lengo na maana yake anakuwa hayana maana kwa hivyo atakuwa anafanya chochote na ndio sababu taskia wengine wakisema ya kwamba ponda mali kifo chaja yani niponde mali niile basi hamna chochote ila tu baada ya muda kifo kitanipata na nitafariki, na nanitaaga na mwisho wangu ndio huo ambapo mtu ambaye ni muumini mtu ambaye ni mwenye dini hafanyi mambo kama ho kwa sababu anajua kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine sio kufa tu na kuondoka na kumaliza mambo yake hapa duniani la maisha yake yatakuwa yana maana yatakuwa yana lengo na ndiyo tofauti iliyoko ya mtu mwenye dini na asiyekuwa na dini tukiendelea nukta nyingine ambayo ni nukta ya nne yani miongoni mwa faida ambazo zinazotolewa na dini ni kitu gani <coughs> ni kwamba dini inazitukuza hadafu na za kibinadamu na za kijamii na pia vile vile maadili yake yaani tunamaanisha nini tuna maanisha ya kwamba binadamu katika kila jamii binadamu mwenyewe na pia katika, na jamii yenyewe utakuta ya kwamba ana maadili fulani ambayo yako nayo yamewekwa ya ya katika jamii kuna tabia kadhaa ambazo au tuseme kuna eh, malengo fulani ambayo yamewekwa na kanuni ambazo zimewekwa katika jamii utakuta haya maadili au malengo ambayo yako katika jamii huwa wanatakikana jamii inatakikana ijipambe na kuyafikia ama nikielezea kwa lugha nyingine ambayo itakuwa ni yenye kueleweka zaidi ni kwamba kuna mujtama ambao ni mujtama wasemavyo ambao tuseme sasa hivi hakuna mujtama ambao huko katika hali hii lakini kila mujtama una ndoto fulani ambao unatamani una kufikia una mahala ambapo unataka kufikia kuna mithali ambao mujtama ambao mithali eh, ambao wanatamani wafikie kwa mfano nchi fulani au mushtama fulani wanatamani ya kwamba mushtama wake uwe ni mshtama wenye uadilifu na kusiwe kuna dhulma yoyote mshtama ule unatamani kufikia sifa ya kwamba kule mjtama unajitosheleza katika mahitaji yake kukawa kila mtu anafanya bidii na kufanya kazi na kufikia mahitaji yotn yani kutoa, kutoa au kufikia haja zao zote ambazo wanazihitajia bila kuenda ku, kutegemea mijtama mingineyo au nchi nyinginezo na mambo kama hayo sasa hii ndio tunaita kuna maadili yaliyoweka kuna malengo waliyoweka ili kufikia mujtama huo kufikia malengo hayo sasa mujtama unapokuwa na malengo kama hayo na maadili kama hayo ikiwa ule mujtama watu wake watakuwa hawajaamini ipasavyo utukufu na utakatifu wa malengo yale utakuta mujtama ule huwezi kujishughulisha kufikia malengo kama haya sasa dini tu ndio inayolete kutukuza maadili na kuyafanya matakatifu ili yaweze kutekelezeka kwa sababu yanapokuwa kwa mfano sasa hivi kwa mfano ikiwa dini inatawala mshtamaa fulani nchi fulani dini inafundisha ya kwamba wewe kama mwislamu kwa mfano unawajibika kupenda nchi yako na kuitetea nchi yako inapopatwa na nini na adui anapokuja kuipiga nchi yako unawajibika kujitolea na hata kujip, kupigana na ikiwa utafariki kwa mfano katika kutetea nchi yako basi dini yenyewe inakwambia kwamba wewe utapata cheo cha sifa ya kwamba wewe ni shahidi sasa kitendo hiki cha kutetea dini na kuweza kuhifadhi nini mipaka ya nchi isije ikapatwa na na maadui kitendo hiki kinapokuwa kimeingizwa kwa mfano dini imeingia kati na kuweka sifa na kuipatia kukukipatia kitendo hiki utukufu au utakatifu kitendo kile au maadili haya yanakuwa ni matakatifu basi utakuta mtu yuko tayari kujitolea hata kama ni kufa anajitolea fidia kila kitu ni mali ni nafsi pia yuko tayari kutoa katika kutetea na kufikia malengo haya ambayo yako kwenye dini au tuseme yako katika mjtama kwa hivyo dini tu peke yake ndio inayoweza lakini ikitengezwa laukama mjtama hauna dini sheria na malengo na maadili ambayo yamewekwa hayajapata utukufu ya haya na utakatifu wote yameandikwa tu na mtu kikawaida tu na yamewekwa na basi utakuta watu hawako tayari labda hata kujitolea na bali atakuwa yuko tayari labda kufanya kinyume chake ikiwa adui atakuja na kumwomba avunje maadili yale na malengo ya mushtama ule atakuwa haoni kama ni shida na atakuwa yuko tayari kufanya nini kuisaliti nchi yake na kuvunja malengo yao na maadili yao kuyaweka chini ya miguu yake lakini ikiwa dini imeingia hapo dini peke yake ndio inayoipatia nini inayopatia maadili na malengo ya nchi au ya mshtama kuwa hata ya mtu binafsi pia kuwa na utukufu na akawa yuko tayari kushikamana nayo na kupigania katika kuyafikia na kuyahifadhi maleng malengo haya na ma maadili haya hilo ni jambo la nne ambalo tunalipata katika mambo ambayo ni muhimu katika faida zinazopatikana kutokana na, na dini sasa jambo la tano tulisubiri katika kikao kingine wassalamu alaikum wrahmatullahi wa taala wabarakatuh اللهم صل على محمد واله ومتعي بالاقتصاد واجعلني من اهل السداد ومن ادله الرشاد ومن صالح العباد وارزقني فوز المعاد وسلامه المرصاد برحمتك, برحمتك يا ارحم الراحمين